dread hizo. Fanyiwa wazee. Wewe mbonge na mzinza mmoja. Kama lasta kwenye mzinza mjita. Mbona mbona? Toka mwanzo. Nyamagana. Ngeukia jirani yako umwambie point. Sikizo kimtongoza demo kambia oo na mtu wangu. Sasa hapa mimi huwa najiuliza, ina maana siku hizi kuna watu wa Mungu na watu wa madema? Kwa upande wangu mimi ni mtu wa Mungu, siwezi kukusemea wewe, basi katika upande wako. Mahubiri ni chakula cha kiroho, na kawaida ya chakula chochote ili kiweze kuwa kitamu kinahitaji viungo. Ndio maana wahubiri wetu wanapokuwa wanahubiri wanatia viungo. Viungo vya kwenye mahubiri, kuna viungo vitatu. Yamkini. Yamkini mahubiri ya yamkini. Sioni ya leo. Ngoja nikwambie mtumishi wa Bwana uliye mahali hapa. Usikate tamaa, Bwana anapenda kutenda na wewe jioni ya leo. Kumba ya mkini, yo ya mkini wangu. Hata kitaa mwana wabili, hata kitaa unapokuwa kusimulia story, tunahitaji viungo fulani vipiwemo kwenye story. Hapo ndo